بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، ليو سيميني يكوليزيا قصة رسول صلى الله عليه وسلم نازا زواكي سيميني ليو تظنزا كوسو والي أنبولو إيشي قبل كشكك وحي قبل يكوبيو أوتومي محمد صلى الله عليه وسلم واتو والكوا كيشي كتكا ونجيوا والكوا كيشي كتكا كمشيركيش ميزي مونغو ناكوا بودو مسانامو نا شيطاني الكوا أكيوا تشيزيشا أكيوا تشيزيها كيليزاو بزوري pamoja na makuhani ambao wakiwadanganya kwa udanganyifu mwingi. Kwa hivyo wengi sana walikuwa katika upotofu, lakini kuna watu maalumu ambao tutataja baadhi yao ambao walikuwa kwa ile tabia ya mtu, kwa ile nature ya mtu, tunasema fitra, hatusemi nature, tunasema fitra, maumbile yake ni kwamba kujua kwamba haya masanamu ambayo wanayatengeneza kwa mikono yao haina manufaa wala haidhuru wala haifai kuabudiwa, na ingelikuwa haijatengenezwa kwa mikono ya watu, basi haya masanamu wasingelikuwepo. Lakini ndo kama walivyosema, alianzisha hasa kuleta masanamu katika Maka ni mmoja anaitwa Amr ibn Luhay al-Khuzai. Yeye ndiye alileta masanamu Maka. Lakini watu ambao walotupima kwa akili zao, kuna grupu ya watu wakati wa kuzaliwa kwa mtume na akiwa mdogo, bado hajafikia miaka 40 ya kupewa utume, au kabla ya kuzaliwa kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna watu ambao walikuwa wanaitwa muwahidun, wakifata monotheism, wakifata dini ambayo alikuwa wakitafuta, dini ya Nabii Ibrahim ambayo walikuwa naita Hanifia, Hanifia tisamha, ilikuwa nyepesi kabisa. Na Al-Hanifia manake ni dini ya Ibrahim, ambayo dini zote zilizokuja kwa vizazi vya Nabii Ibrahim walikuwa wakijinasibisha kwake. Al-Adiyan al-Ibrahimiyya wanaitwa hii. Kwa hivyo, nando wa Islamu, kwa kutekeleza kila kinachoamrishwa katika Uislamu. Na katika mitume waliokuja katika vizazi vya Nabii Ibrahim, wote walikuwa muwahidun. Naam. Alipokuwa Yaqub alayhi salam alipomhudhuria mauti, كما نفسهم قتك آية يمينا ثلاثين تات ومئة ثلاثين تات قتك سورة البقرة أم كنتم شهداء عندكم ما شهدين إذ حضر يعقوب الموت ولبو حضوري موتي يعني ربو كونا تكوفا إذ قال لبنيه ربو أنبيو تتواكي ما تعبدون من بعدي تعبدونين بعد أنكم ميمي وترسون قالوا نعبد إلهك وإله آبائك تنعبد tunamwabudu mola wako na mola wa baba zako. Akataja katika aya abaika Ibrahim wa Ismaila wa Ishaqa, wote hao walikuwa wakiabudu ilahan wahida, Mungu mmoja muumbaji. Wa nahnu lahu muslimun, na sisi sote tunasalim amri kwake, tunakiri na kunyenyekea na kutii maamrisho yake. Hawa walikuwa wakifuata nabii vizazi vya Nabii Ibrahim ambao walipotume wakaelekeza watu wao katika nini? Katika tauhid. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitafuta asili ya dini ya Ibrahim. Na hata hao ambao walikuwa waliishi katika ahli fatra, wanasema fatra fi kwa fatha au kwa kasra al-fitra, watu walokuja watu wa period ambayo baina mitume miwili, Isa na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tunajua sisi mipita karne sita, na ndivyo
wahi ukashuka tena kwa Nabii Muhammad baada ya kuondoka kwa Nabii Isa alayhi salam. Na ilipokuwa Nabii Ibrahim da'wa yake kumwomba Mwenyezi Mungu kwamba jalia katika dhuria yangu wawe mitume wa kuongoza watu wasiwe wanapotea, Nabii Ibrahim alipopewa utume na alipoambiwa jenga Kaaba, inua foundation yake, yarfa'u Ibrahim alqawaida min albayti, pamoja na Ismaili akimsaidia pale pale, akawa naomba dua. Dua zake zilikuwa hivi: moja, rabbana taqabbal minna, taqabbal kwetu, innaka anta samil alim, hakika wewe mwenye kusikia na mwenye kujua kila kitu. Rabbana waj'alna muslimaini laka, ewe Mola tujalie mimi na mwanangu Ismaili waliosalimu amri kwako, wanaotii na kutekeleza maamrisho yako. Wa min dhurriyatina, na tujalie katika dhuria zetu. Hapa Nabii Ibrahim anaombea dhuria zake kutokana na watoto wake wawili, Ismaili na Ishaqa. Ishaqa na vizazi vyake wengi wakawa mitume, Ismaili pamoja kizazi cha mwisho kabisa ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mtume. Kwa hivyo alipokuwa naomba wa min dhurriyatina, tujalie na dhuria yetu wawe ummatan muslimatan lak, ni wawe wenye umma wenye kusalimu amri kwako, kuwa Waislamu, kukujua wewe ndio Mungu wa pekee. Hiyo ndio maana yake muslimat laka. Halafu pia tufundishe namna gani kwa kukuabudu wa ari na manasika, na halafu pia kama makosa tumefanya tusamehe, watubu alaina, kwa sababu innaka anta tawwabur rahim. Hapa ndo akaomba Nabii Ibrahim pia, wakati anajenga anainua Al-Kaaba, akasema rabbana wab'ath fihim rasulan, ewe Mola uwaletee katika dhuria yangu katika Makkah fihim rasulan, mtume minhum, miongoni mwao katika watoto wa Nabii Ismail katika kabila la Jurhum walipooa kule vizazi vyake kutokana na Kinana mpaka akafika Bani Hashim mpaka akawa mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa wab'ath fihim rasula minhum, anakusudiwa hii ni dua ya Nabii Ibrahimu iliyotakabaliwa baada ya nini, baada karne, baada karne na karne, hata ikaja wakati wa nini, wakati wa kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Maka akapewa utume. Wab'ath fihim rasulan minhum, miongoni mwao, yatlu alaihim ayatika, wakiwasomea aya zako. ويعلمهم الكتاب والحكمة, نكي وفندش كتاب نعم القرآن والله أعلم, والحكمة نظر حديث نعم صلى الله عليه وسلم سنة ياكي, ويزكيهم نكي وتكاسا, وإنك أنت العزيز الحكيم. ربوسيكيا كومبا كوبيوكم توم محمد صلى الله عليه وسلم كوبيوكوكي نعسي واني دعوة إبراهيم دهي آية آية سورة البقرة آية سورة البقرة آية 129 na bushra Isa ilipokuja katika surati Saff, wa qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullah ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-Tawrah wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad, nikisadikisha alikuja kabla yangu ya Musa na kukubashirieni kwamba atakuja mtume baada yangu mimi jina lake Ahmad. Kwa hivyo hii ni bushra Isa na da'wa Ibrahim, ndio mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapewa utume. Na lakini wale walioishi kabla kuja utume, je, hali yao itakuwa vipi? Kwa rehema za Mwenyezi Mungu na kwa fadhila zake na kwa uadilifu wake na kwa kupenda waja wake, Allah subhanahu wa ta'ala kawajalia baadhi ya watu walikuwa kiishi wakati ule walikuwa wakisimamia dini ya haki bila kujua dini kwa wapi, bila kuelekezwa na kupata hidayah ya sirati mustaqim kama alivyopewa mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa watu walikuwa kitwa nini? Watu wakifuata hanifiyati samha. Kwa hivyo tukizungumzia hii hanifiyya, hanifiyya huwa Islam, al-hanifiyya huwa dini ambayo dini ya Ibrahim na wote mitume wote walokuja baadaye na vizazi vyote wanatakiwa wafuate. Kwa hivyo wale walokuja wakati wa mitume wote walikuwa Islam, inna dina inda Allah al-Islam. Lakini wale ambao walokuja hakuna mitume
lakini walikuwa wanajua asli ya mtu kimaumbile ni kwamba kumwabudu Mungu aliyemuumba. Kwa hivyo tukichukua maana Hanifia in a broader meaning, in a broader sense, kwa maana upana kabisa, ni kwamba ni dini ya Mwenyezi Mungu, kumwabudu kuwa huwa al-Khaliq, Allahu huwa al-Khaliq, yeye ndio muumbaji na yeye ni mmoja peke yake, hana mshirika wala hana msaidizi, na wote waja wanastahili kumwabudu yeye kwa kila njia, kwa moyo na kwa hisia na kwa mapenzi na kwa vitendo na kwa hofu na kwa kunyenyekea na kutegemea na kuwa na matumaini, na hizi ibada zote za kiwiliwili, za kimali, za chochote, ziwe zote hizi kwa ajili ya Allah, ikiwa sala, ikiwa zaka, ikiwa haji, ikiwa yote. Kwa hivyo na mitume wote wamekuja na hii dawa, dawa hii ya kuambia kila mmoja muabudu Mwenyezi Mungu ndio aliyeumba. Kwa wote ni watumwa wa Mwenyezi Mungu na waja wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hapa tukitazama hawa watu ambao waliishi kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupewa utume, tunasema hawa watu walikuwa wakifuata Hanifia. Na walikuwa wakitafuta njia, yeye pia maelezo yote kuhusu vipi Nabii Ibrahim alikuwa akiabudu, wanajua kwamba kimwabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Basi namna gani madhara hakujashuka hidayah, hakujashuka maelekezo kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa kupitia Jibrili kwa kumpa mtume wake, inakuwa watu hawana, wako katika kiza, hawajui. Lakini nyoyo zao, imani zao, fitra yao, maumbile yao nasema kwamba kuabudu chochote kingine ghairi ya Allah mwenyewe aliyetuumba ni makosa. Kwa hivyo walikuweko grupu ambao walikuwa Hanafiyin wanaitwa. Na taban Ibrahim al-Khalil yeye ndio awwal hunafa wa sayyid al-Hanafiyin, hanifa wa mwanzo na mabwana wa Hanafiyin, na yeye ndio rais al-Hanifia yote ni yeye, kwa sababu sote tunatafuta nini Ibrahim. Hapo labda ukinaposoma katika tahiyat ukasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أبو ربك يبتع وزيت وكسولي ولا إيه الحنيفية نكويبو وقت لكو كتك حنيفية وقت نبي موسى نبي عيسى إذا سبقوا ونيو مجيت مسيحية وهذا مجيت يهود نصارى hawote asli yao wanafuata dini ya Nabi Ibrahim. Na katika sunna Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Ahabu din ila Allahi alhanifiyati samha, dini inayopendwa kwa Allah ni ile dini hanifia samha, ilikuwa nyepesi kabisa, yenye usamehevu, yenye utaratibu mzuri, ilikuwa hayana mashaka, yasiyokalifisha mtu yale yasiyoweza. Walhanifia hapa inakuja nini? Hiya al-ikhlasu lillahi wahdahu fi al-ubudiyya. Kwa ufupi ukitaka kuelezea vizuri hasani maana al-hanifia, hiya nini? Al-ikhlasu lillahi wahdahu fi al-ubudiyya, kufanya ikhlasi kwa ajili ya Allah peke yake katika kumwabudu. Imekuja hadithi kudsi yenye kueleza kwamba Allah anasema inni khalaqtu ibadi hunafaa kulluhum, nimeumba waja wangu ni hunafa. Na asli ya neno hanif bimaana nini? Alhinf huwa almailu ani dhalal, kutokumili, kutokuelemea upande wa potofu, ila alistiqama, lakini elemea kwenye uongofu wa namna anavyokuelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu, dinan qayyiman. Naam, hiyo ndo maana yake hanif, alhanifia. Kwa hivyo unaposema kwamba hunafa ni watu walioelekea katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa ikhlas, hawajamili upande wa shirikina wala kufru, bali wameelekea katika njia nini? Ya ikhlas na tauhid. Na aliposema Mwenyezi Mungu katika hii hadithi hii kudusi kwamba nimeomba waja wangu hunafa kulum wa innahum atathum shayatin, wamewajia mashaitani, fajtalathum an dinihim, wakatoa katika dini na wakapoteza, وحرمت عليهم ما أحللت لهم وما حرمشي مامبو ممي ما حللشي وأمرتهم أن يشركوا بي ما لم أنزل به.
sultanin. Na akaamrisha wanishirikishe mimi kwa jambo ambalo mimi sijalisema wala hamna dalili yoyote. Hivi ndivyo wa imana kusudio la Hanifia. Sasa hivi tutasoma aya za Qur'ani ambazo zenye kuelezea Al-Hanifia kabla tujataja mifano ya hawa watu wakati ile period ya nini ya jahilia na vituko vitu yale yalikuwa kitokezea katika wakati ule kwa wale ambao walikuwa wasoabudu masanamu wakitafuta njia ya haki. Qur'ani imetaja Al-Hanifia na aya chungu zima kadha, tutataja baadhi ya aya katika sura Al-Hajj. Tunasoma katika aya 31, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم حنفاء لله غير مشركين به ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. هي آية 31 نا حنفاء لله غير مشركين به ها نقصد يعني نكون با حنفاء لله yani wanamtakasia imani yao Allah subhanahu wa ta'ala bila ghaira. Hunafaa lillahi ghaira nini? Ghaira mushrikina bihi, hawamshirikishi wala hawamshirikishi Mwenyezi Mungu. Hapa tunapata maana hanifa, hunafaa lillahi ghaira mushrikina bihi, wamemili upande wa Allah kwa kutekeleza maamrisho yake. Ghaira mushrikina bihi kuiwelezea zaidi maana, hata ile hunafaa ingetosha peke yake, lakini kwamba nini wanajipusha na kumshirikisha. Alafu aya ikasema waman yushrik billahi, na yule anayemshirikisha Allah fakaannama, anatoa mfano fakaannama khara min assamai fatakhtafuhu tair au tahwi bihi rih fi makanin sahiq. Na yule anayemshirikisha Allah ni kama kwamba ameporomoka kutoka mbinguni, ikisha ndege akamnyakua, fatakhtafu at-tayr, ndege aka wakamnyakua au nini au rih au pepo. Anasema kwa kusema au tahwi bihi ar-rih, au tahwi bihi rih, ikiwa kwa ndege kumnyakua au upepo ukamtupa. Ukamtupa wapi? Tawi bihi, ukamchukua upepo ule ilani fi makanin sahiq. Hapa tafsiri unakuelezea fi makanin sahiq, ukamtupa pahala mbali. Siku moja katika kunielezea aya hii, siku moja anasema hii, anasema takhtafu tair, wengi wametafsiri kwamba nini unamnyakua ndege. Atairi unaweza kuwa kamnyakua au kama si ndege kumchukua ile kwa kuanguka. Tahwi birihu nini fi makani sahiq, hapa jasema makani baid. Sahiq, sisi tunajua nini sahiq, kusagwa sagwa kitu mashuq, yani kusaga mpaka ikawa laini. Hapa ikiwa uko juu kabisa angani, ukaja unaanguka na kwa masafa ni mbaili mbali, kwa hivyo bila shaka ukifika chini utakuwa kama mtu kitu kilichopigwa kikavunjika vunjika ikawa sehemu ndogo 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 ndogo, ukasagika kama unga. Mashuq ni kitu cha unga, kitu cha sagwa kitu ikawa kama unga. Kwa hivyo makani sahiq ule kuonesha umbali wake, kwamba hata akianguka chini anavurugika vurugika, ndio akatumia neno mbali. Lakini hapa pia tafsiri moja nimeipenda, amenieleza mtu mmoja anasema kwa nini, anasema fatakhtafu at-tayr, fatakhtafu at-tayr inamnyakua nini ndege. At-tayr sio maana hapa ndege sahihi ni, lakini pia nayo at-tayr bi maana at-tayran, kule kuruka katika hewa. Tukitizama hapa uipiche wale wanaoshuka kwa parachute, anaposhuka kwa parachute kule kuruka kwao juu hewani, atayri ya tayran bimaana kuruka tu, na tayri bimaana ndege na tayran.
الطائره الدقيقه ايروبليني بابو سال طير كلكو ركا كوهي ماني نما باراشوتي ياو يكاجا غفلة باراشوتي كاغوما اكانغو كاينا في نيني اكيد مكان صحيح انا كوم توي حليقان انا بروجي كبروجي كم لكن تشكوي اصلي مانا كما نبنى كلنا دقي au upepo ukampeleka mpaka akaanguka chini na kusagika sagika. Hawa nani? Wale wenye kuto kutaka kufuata taa na maelekezo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala wakamshirikisha. Hao ndio wanakuwa hali kama hiyo inavyoelezea katika aya hii. Aya nyingine kama sura al-Bayyina, wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa, wingi wa hanif hunafa, wa yuqimu salata wa yutu zakata, wa dhalika dinu al-qayima. Wa ma umiru, na wako amrishwa isipokuwa nini? Ila liabudullaha mukhlisina lahu dina. Wa ma umiru illa liabudullaha mukhlisina lahu dina hunafa, wa yuqimu salata wa yutu zakata, wa dhalika dinu al-qayima. Hapa tunasema hawakuamrishwa kitu ila umwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumtakasia dini. Hunafa wawe nini? Wawe waongofu waliongoka. Hunafa kwa kumtakasia dini Mwenyezi Mungu. Mukhlisina lahu dina hunafa, wawe nini? Waongofu, waqimu salata, washike sala, wayutu zakata, tu zaka, wadhalika dinu qaima. Hiyo ndio dini ya ambayo iliyokuwa qayima, iliyokuwa yenye thamani, iliyokuwa madhubuti, dini ambayo Mwenyezi Mungu anaitaka kaita dini yake, na Qur'ani ni qayima. Alhamdulillah alladhi anzala ala abdi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja bal kaj'aliha qayima liyunzira ba'san shadid. Tunakwenda katika surati al-Baqara aya 135, wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu قل بل ملة إبراهيم حنيفة وما كان من المشركين. وكسمني كوين ما يهودي نو كريستيان ديوم تونغو كسما بل تنشيك ملة إبراهيم مونغوفو ولا هكوا كتكا شركينا. ابن ديوم نو بسما آية هي يا سورة سورة البقرة آية يا 135. Na Ali Imran aya 67 inasema hivi: ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifan muslima wama kana min almushrikin. Tazamin neno hanifa hunafa inatajwa kila mara. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya, hakuwa Ibrahim yahudi wala nasara wala nasara, walakin kana hanifan muslima wama kana min almushrikin. Ibrahim hakuwa Yahudi wala Mkristo, lakini alikuwa mwongofu Muislamu, wala hakuwa katika washirikina, wala hakuwa katika washirikina. Halafu tukitizama tena aya nyingine, aya ya Ali Imran 95, qul sadaqa Allah fattabi'u millata Ibrahim hanifa وما كان من المشركين. العمران آية 95 سيما من يزمونك سبحانه وتعالى من سيما كويلي قل صدق الله من يزمونك من سيما كويلي قل صدق الله نعم الله من سيما كويلي فاتبعوا بس فاتيني ملة إبراهيم حنيفة بس فاتيني ملة إبراهيم وموقوفه فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين ولا هو من قول المشركين. هي آية يا آل عمران آية 95. آية سورة النساء 125. النساء 125 نسمى: ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا. ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله
ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا. نمان آيه ننان ريبورا قدين كل كيولة علي وسلميش أصواك كو الله ناي أكاوميما ننفوات ملة إبراهيم منغوفو نا الله سبحانه وتعالى الإنفان إبراهيم kuwani khalili wake ni rafiki mwandani. Hivi ndivyo haya inavyosema. Ama aya surati al-An'am ya 79, surati al-An'am aya 79 inasema inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal-ardi hanifa الذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض نعيما لكن إني وجهت وجهي لله أكيك ميمي نموليكيزو سوانغو كوناني نموليكيزو سوانغو سوا سوا كواليزيون بمبينغو نارضي. إني وجهت وجهي للذي فطر عليهم بالسماوات والأرض عليهم بمبينغ الأرض حنيفا تينا بسي نوالا ميمي إيه ني من يوكا كتك محنفا يعني ني ونكفت ونغوفو وما أنا من المشركين نبسم حنيفا إكيو كوني ونغوفو وما أنا من المشركين كي يمتاك ولا سيمو ميمي سيمو ميونغولي ما وشركينا. سورة يونس آية 105 وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين. وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين نا ولكيز أصواك كن يديني أقوي لي ولا أصيوه كتك وشركين ولا أصيوه كتك وشركين. هيا تولاكو جاتينا كتك آية نجينة na haya ni nyingi sana. Inna Ibrahima kana umma qanitan lillahi alikuwa umma peke yake mwenye unyenyekevu kwa Allah hanifan walam yakun minal mushrikin hanifa walam yakun minal mushrikin kinyume na hanifa almarfali usio mushrikina. Hiyo surati Nahl 120, surati Nahl 123 thumma uhaina ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin. Kuna aya surati Rum aya 30 faaqim wajhaka lid-dini hanifa fitratullah allati fatara an-nas 'alayha la tabdila li khalqillah dhalika ad-din al-qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Aya tele ziko kuelezea kwamba Nabi Ibrahim alikuwa ni hanif, alikuwa ni mwenye kuelekea kwa uongofu, kwa ikhlasi, kwa njia ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Idh qala Mwenyezi Mungu alimwambia Ibrahim aslim salim amri elekeze kwangu ti amri yangu. Qala in aslamtu li rabbil alamin wa huwa al-hanifiyya. Na hiyo ndio maana ya hanifa. Alipoambiwa tu salim amri kwangu kasema mimi muislam. Alipoambiwa aslim qala aslamtu li rabbil alamin, nimesalim amri na mtii ni mola wa ulimwengu wote. Inshallah hizi aya na nyinginezo tele ambazo hatujazitaja hapa zote zinaeleza maana alhanifia nini kusudio lake, na kama maelezo yanavyoonyesha ni watu ambao walijua kwamba yuko Mungu aliyeumba ndio mwenye kustahiki kuabudiwa, waliokuwa wanajua kwa kuelekezwa kwa njia ya mitume hao wamepata uongofu na kupata pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ama wale waliokuja katika fatra, hadithi itaendelea kwa sababu yao na mifano inshallah yatosha bihadha naktafi, lakini tunasema wallahu a'lam, wallahu a'lam. Subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.